Tuelekee sasa kaunti ya Kakamega ambapo hali ya huzuni imetanda katika eneo la Silungai katika kaunti ya Bungoma kunradhi baada ya mtu mmoja anayedaiwa kuwa mhalifu kupigwa hadi kufa na wakaazi waliojawa na ghadhabu katika soko la Tombo Malava baada ya kutuhumiwa kuwa mwizi wa kuku. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa Silungai Harrison Jacob Muyondo alidai kwamba tukio hilo lilitokea tarehe 16 mwezi huu na kuwasihi wazee wa nyumba 10 kuwajibika haswa visa kama hivi vinapojiri. Lani kitendo, hata kama alikuwa amekosa, ni vizuri mngeshika yeye na afike kwa mkono ya serikali ili tuone sheria itachukua mkondo kani.